you as warriors, you know, all these kinds of things, they are related to our lifestyle. We can only handle close to 2,000. I'm surprised that I saw one of the data information I got. We have cases close to 28,000. Kwa hivyo tutaangalia vile vya kutengeneza na nyinyi mjue vile vya kukula na nyinyi kama survivors na umesema warriors, lazima mkuu wa good ambassadors. Yes. Yes. I make sure even in matangas functions as a concern. Where's mama? There is nothing. Yes. Wacha tuokoe maisha ingine kule.